One that have to fuck with us. Nayalia Pachas Pachadaus. Guardu fuck with Sashwaldaus. Kuspa Jau Dwyersh. Ku. Ti fuck with Kuspa Dwyersh. Quaida wanam. Namja na quaida shwada. Ah, mama fadi. Ti fuck with one that is daish. Kuspas. Barju helchi hada. Chau hisu chauda. Sa waida. Musi charu hinacha. Alchi, laukari happy hadarsh. Usa Ashu Parshadwana.